Ruto ameleta mambo ya Shakahola, saa hii mambo ya Shakahola imefichuka, anatoroka Kenya kuondokea mambo ya Shakahola. Na kule North Rift, saa hii watu wanakufa kule, pia mabandits wanaua watu, saa hii Kindiki anakuambia North Rift kumetulia, na watu bado wanauliwa kule North Rift. So Kenya saa hii mali imefika, Ruto afai kuwadanganya atarakibisha country. Raila, akona njia mingi ya kuua panya. Na unajua hata wakati unatega ule muizi, unapotega ule muizi anakuibianga ndizi zako, uwezi muonyesha mtego umeiweka wapi. So Raila, anajua kadi yake. Na nilikuambia Raila anakuanga, lazima anapofanya kitu, anakuanga anajua the next door. So Raila, kufusitisha maandamano, ile kitu mimi najua. Na anajua Kenya mpaka pia sisi hatujatulia. So sisi tunangoja zile siku 30 ziishe. So Raila kabla hizo siku 30 ziishe, anajua. Na hezi onyesha mwizi, nimekuwekea mtego pande gani. Kitu ya pili, nikiongelea uchumi. Mtu wa kutengeneza uchumi, atatengeneza uchumi saa ngapi, na bado amejaa masafari za kuenda mapati za wengine. Yeye mwenye alikuja kurukia uongozi wa wenyewe, kukimbia kuenda kupanda ndege ya serikali kuenda kwa mapati za wenyewe. Ruto hakushinda hii uchaguzi. Na hata yeye mwenyewe anajua leo hii hajashinda hii uchaguzi. Ruto ameleta mambo ya Shakahola, saa hii mambo ya Shakahola imefichuka, anatoroka Kenya kuondokea mambo ya Shakahola. Na kule North Rift, saa hii watu wanakufa kule, pia mabandits wanaua watu, saa hii Kindiki anakuambia North Rift kumetulia, na watu bado wanauliwa kule North Rift. So Kenya saa hii mali imefika, Ruto afai kuwadanganya atarakibisha uchumi. Ruto alikuwa mtu wa Woshiwos wakati wa Y7, wakati wa kina Jirongo, wakati wa Moi. Ruto alikuwa mwizi, na hiyo ndio wakati mambo ya Woshiwos ilianza. So msidanganywe, Ruto akona idea ya kukuja kupeleka hii inji mahali popote. Hakuna mahali Ruto atapeleka hii inji, hata mupatie miaka 10, ana idea. Sababu ndio unaona mara mingi anaondokea Kenya, anatuacha sisi tukihangaika, anaenda kule kwenye kumetengenezwa. Lakini Ruto ndio huyo anatuibia, na anatuibia kimabavu. Umeona sasa sisi wafanyikazi, amerudi anakuambia utatoa 3% kilazima. 3% unaambiwa ati una save kukua na nyumba yako Nairobi. Kuna watu wako na nyumba hapa Nairobi. Kwa nini niongeze nyumba na niko na nyumba Nairobi? Unaambiwa hii pesa itaongezwa kwa NSSF. NSSF utayari umekatwa tao. Tena unaambiwa tena unaenda kukatwa shilingi ingine 300 kwa 10,000. Hii pesa Ruto anataka kupeleka wapi? Ndio anapigia matourist huko. Anawaambia Kenya ina pesa. Nataka muangalie safari zenye Ruto anaenda kupiga. Amesema ako Britain, akitoka huko anaenda Israel. Sijua akitoka sijua anaenda Germany. Hiyo ni pesa ya sisi wa Kenya. Kila wakati anapoangalia kwa ile treasure pesa ishaingia, ndio wakati Ruto anapanga safari. So sisi bado hatujatulia. Sisi tumempatia Ruto muda, na anajua uongozi aliiba. Na tunaenda kumsimamisha kwa sababu Ruto atazidi kututumia sisi kama wa Kenya. Na sisi hatutegemei Raila Amolo Odinga. Kama Raila Amolo Odinga atakuja kutusaidia sisi, sisi wenyewe tutajipigania na tutarudi kwa barabara. So imefika ile wakati ya sisi pia, hata mimi nasema hapa, na nataka ikuwe kwa media, juu nasema kile kitu nasema mbaya. Mimi nasema Ruto ni mwizi. Na nitazidi kusema Ruto ni mwizi. Akuja nipeleke mahali akateka kama yeye si mwizi. Ruto alikuwa Minister of Maize. Na aliiba, mliona, akakula mahindi yote. Saa hii, Ruto amekuwa nini? Amekuwa Minister of Agriculture. Saa hii anakuja hapa, anatuambia ameweka masufuria. Tunaweka masufuria kwa nini? Tupaje shua. Mahindi yetu iko salama kwa iko kwa shamba. Tunakuaje shua. Ruto anasema sisi tunaandamana, watu wako na masufuria kwa maji. So, mimi nikimaliza Mr. Speaker. Ruto asiwadanganye. Hata hiyo mahindi yenye tumepanda kwa shamba, hata ikua bado ataiba. Sababu ni mtu amezoea kuiba. I rest my case, Mr. Speaker. Number 4.